tumekuja hapa kwa ajili ya kujifunza na kuangalia pia je mavazi yanatufa sisi wanawake na yanaenda vizuri. Ikiwa karibu sana kwa kujitambulisha jina lako. Mimi naitwa Susana Kingaru, natokea Magomeni Mapipa. Mimi ni mteja wa Jalo ambaye nashona sana pale kwake. Nimependa mavazi yake na napenda staili zake za kushona, hasa staili za vibonge kama sisi au wewe hapo. Ehe, napenda sana. Nikiwa ni miongoni mwa watu ambao wanashona pale na watu ambao wana design. Mmedesign mavazi mazuri ambayo ni mapana na vile. Kwa nini mkudesign? Naona asilimia kubwa ni marefu na ambayo yana staha kwa watu wengine. Ni kitu gani ambacho kilipelekea mpaka kubuni hivyo vitu kulingana na sasa hivi na utandawazi? Watu wanavaa nguo short dress. Ni kitu gani kilipelekea mkavaa nguo hizo ambazo ni kubwa kuliko? Kwa sababu kuna vibonge pia ambao wanavaa nguo ambazo ni fupi. Yani kwa kweli napenda kumshukuru sana Jado. Yani kama vile amerudisha utamaduni wetu ule wa zamani, sio utandawazi huu wa sasa hivi ambao sisi kwa ujumla Afrika au Tanzania tunapenda mavazi ya heshima, ya adabu, na tunapenda mabinti zetu pia wavae mavazi ya heshima, ya adabu. Lakini hatupendi sana yani umagharibi. Ule umagharibi sana sio sana. Kwa hiyo yani nimefurahi, nimependa design zake. Nimeona kila vazi, sikuona vazi la uchi. Nimeona kila vazi, vazi la heshima, vazi kubwa, vazi la kumfanya mwanamke ajidai, atembee akiwa yuko huru. Lile ambalo mlilokuwa mmelikusudia kuhusiana na kuchangia uniform limetimia kwa asilimia ngapi au limepatikana? Kwa kweli limepatikana. Useme kama kwa asilimia 100, mimi kwangu huko nilivyoingia na nilivyoona katika watu kuchangia tofauti tofauti, nafikiri kama asilimia hata 98 au 95, naona imefikia hivyo japokuwa haijafika 100%. Lakini ameitikiwa na watu kwa sababu tunajua mtoto si wa kwako, mtoto wa kwetu sote. Akisoma yeye, akijistiri yeye au akistirika yeye, tumestirika sisi wazazi wake. Okay, basi tunashukuru sana na pongezi zaidi ziwafikie kina nani ambao wamehusika kwa namna moja au nyingine kama kuwasaidia kufika. Yaani kwanza kabisa napenda uzemfikie mwenyeji Jado na familia yake. Napenda sana kuwapa pongezi, maanake wamejitahidi sana vya kutosha. Hakuwa na kampani nyingine zaidi ya yeye na watoto wake na wafanyakazi wake wote wa ndani na sisi pia wateja. Sana naomba tukupongeze na hongereni pia. Nimefurahi kuwaona, maana ni wanawake washoka, wanawake wa nguvu, wanawake imara. Asante sana. Yeah.